Jeshi ya baba, jeshi ya baba iko wapi? Jeshi ya baba. Sema ipo siku. Na itafika. Wanaweza chelewesha lakini itafika. Mimi pale Supreme Court nilibeba box number 24. Uliona box number 24? Na hapo ndio sasa hiyo box ndio ya kupeleka Ruto nyumbani. Ipo siku, si ndio? Na itafika hiyo siku bado baba atainua Biblia, si ndio? Na kusema mimi Raila Amolo na jinsi baba alivyoahidi, hiyo siku akiinua Biblia juu, utapata message tatu kwa simu yako. Akimaliza tu hili, sikia, akimaliza na kusema na Mungu nisaidie, message ya kwanza bado ni ile shilingi 6,000. Unaipata? Baada hiyo 6,000, alo, baada hiyo 6,000, message ya pili itatoka kwa mzee wako ama boyfriend wako, kama alikuwa ametoroka na kurudi nyumbani. Atasema kwa message mzee wako, atasema nini? Baby nakuja nyumbani. Unajua ni kwa nini anarudi? Kama ni school fees ndiye alifanya, ilimfanya toroke, baba amefanya nini? Kama ni nyumba ilifanya atoroke, baba amefanya nini? Kama ilikuwa ni matibabu angeweza ya watoto, baba amefanya nini? Watu wa Mombasa, Nairobi tumelock kwa sababu Nairobi out of 17 constituencies tulishinda 15, si ndio? Tulishinda 15 out of 85 wards tulishinda 45. Unanipata? Nairobi ni azimio, si ndio? Sasa hivyo hivyo ndivyo tutafanya hapa Mombasa, si ndio? Governor akiwa ni mmoja peke yake, si ndio? Abdul Swamad, si ndio? Governor wetu hapa, si ndio? Wapi kura za Abdul Swamad hapa? Sasa tumekuwa na jeshi ya baba. Jeshi ya Sharif Nashils pia ziko. Jeshi ya Abdul Swamad wako wapi? Jeshi kwa wapi? Jeshi kwa wapi? Jeshi kwa imara, na bado sisi tuko imara, tuko gangari. Mombasa ni azimio ndani ya chama cha ODM. Asanteni sana, Mungu wabariki.